Uelewi dadangu, uelewi maumivu ninayopitia, ujui maumivu ninayopata mimi. Ujui naumia, ujui maumivu. Betrayal, usaliti. Betrayal, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Betrayal, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu, nasikia mwangwi wa kila. Nilikuwa na kuamini, sasa naona sura halisi. Sawa mke wangu, ni sahihi kwa hicho unachokifanya wewe. Ni kwa sababu unajua mimi ni dhaifu, siwezi kufanya hiki unachokifanya sasa hivi hapa. Lakini
sistahili heshima? Brother, uko sahihi sana, lakini angalia hata mazingira basi. Hebu amini, wewe ni mke wa mtu. Kwani wewe hujui kwamba kuna jela na gesti? Kwa nini hujajiuliza kwamba mimi, labda nikwambie kitu, mimi sijawahi kuomba kitu chochote kwa Mungu zaidi ya huyu mwanamke. Kwa nini unaniharibia? Kwa nini unanipotezea fungu langu mimi? Nimemwomba Mungu anipe mwanamke, si kitu kingine. Unakuja unajimegea na kuacha unaona safi tu. Au nifanye maamuzi magumu ili uone kwamba na mimi ni mwanaume? Mbona nimekuheshimu sana. Eti Neema, mke wangu, mbona jina lako zuri? Mbona una muonekano mzuri? Matendo yako, au kosa ni mimi kukupenda wewe? Kosa ni mimi kukupenda wewe? Jistiri basi. Nina udhaifu sawa, lakini si kwa hiki unachokifanya. Mbona tunazidiwa hata na sungura wanafanya vitu vyao kwa siri? Yaani hadharani tu hivyo watoto wanapita, unafundisha nini? Kuna nyumba za watu wako kwenye majumba, wao mwenzao wakipita wakawaona kama hivi mnavyofanya, mnawafundisha nini wengine? Brother, uko sahihi sana kwa hiki unachokifanya. Ni kwa sababu mimi sijakamilika. Yaani ni kwa sababu mimi siwezi nikamridhisha mke wangu. Lakini hebu ivae shilingi kwamba kama katoka kwangu kaja kwako wewe, unahisi hakuna mwanaume mwingine atakayemuona mzuri zaidi yako wewe, mwenye sifa za kuitwa mwanaume, akachepuka tena kwako akaenda kwa yule mwanaume mwingine? Umewahi kufikiria kesho yako wewe? Au unafanya kwa sababu ya ujana? Maisha ni duara. Uko sahihi sana. Ni sababu tu ya udhaifu wangu, ni sababu tu ya hiki ninachokipitia mimi. Sawa, kuwa huru. Wewe kuwa huru, jivinjari unavyoweza, fanya lolote unalojisikia kufanya. Sitaingilia maamuzi yenu. Mke wangu, najua utakuwa umesahau leo ni siku gani, ila mimi nimekumbuka. Leo ni siku yako ya kuzaliwa, ndio maana nimehangaika huku na kule, nimekununulia zawadi. Happy birthday. Betrayal, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Sikiliza wewe mwanamke wewe, tena unisikize kwa akili zako zote. Mimi mume wako alivyoongea amenigusa sana, amenichoma, na mimi ni mwanaume kama yeye. Unanielewa? Yaani kumbe hata ikitokea mimi mwenyewe hapa hivi, haya piga picha sasa, mimi ndo nilikuwa mume wako, ungekuwa nifanyia matukio kama hayo. Sasa basi, kuanzia leo wewe na mimi ni vitu vile tofauti. Kama umemwacha mume wako kwa tatizo dogo kama hilo, unaanza kumchiti tena hadharani, tena mwanamke ambavyo hauna aibu. Sawa, unanipika paka kwako, naenda kwenye kitanda cha mume wako, basi nafika na lala. Si kweli hicho kitu, hata mimi kimeniuma,
japokuwa mimi ni mwanaume. Sasa basi, kuanzia leo mimi na wewe ndo basi tena. Nisumbue hata kwenye simu. Play. Wewe leo unaongea maneno kama hayo eh? Kumbuka hapa tayari umeshaniharibia ndoa yangu tayari. Afu sikia nikwambie kitu kimoja. Nasema hivi, hatuwezi kuachana mimi na wewe. Nei, binti mwenye moto wa maisha, anapenda starehe. Usiku kwake ni kama mchana. Watu wa mtaa wanasema mengi, wanampa majina ya dunia, lakini yeye anacheka tu, anaishi kama anavyotaka. Betrayal, usaliti, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Betrayal, usaliti, usaliti. Baby, mbona niangalia hivyo? Unajua nini baby? Muda mwingi nakuwa busy sana, mpaka nasahau kuambia jinsi gani ulivyokuwa mzuri.
usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki betrayal, usaliti, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu, nasikia mwangwi wa hila. Nilikuwa na kuamini, sasa naona sura halisi. Nasahau kukwambia jinsi gani namshukuru Mungu kunipatia mwanamke mzuri kama wewe. Wewe vipi? Umesahau njia? Hivyo Maro, wewe ndio kuniambia maneno kama hayo? Umesahau kwamba wewe ndio chanzo cha kusababisha mimi na mume wangu kuwa na ugomvi? Siku zote mtu anapomsaliti mtu wake na kuwa na mtu mwingine, atakusaliti na kuwa na mtu mwingine. Babe. Yeah. Mbona nasikia makelele? Shida nini? Ha? Marwa, kumbe uko na mwanamke ndani? Babe. Yeah. Kwani huyu nani? Huyu ni mdada hapa mtaani. Anapita kila muda, anatafuta kazi za kufua. Ndio kama unavyomuona hivi hapa. Ana shida hiyo. He, dada. Kwa sasa hivi huyu hapa ameshaoa. Kwa hizo kazi za kufua ni zangu, sio zako tena. Halafu sio kila ajali ni ya kugongwa na pikipiki, gari au bajaji. Hata kukosea kuolewa na kuoa nayo pia ni ajali. Betrayal, usaliti, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu, nasikia mwangwi wa hila.
nilikuwa na betrayal, usaliti. Betrayal, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Kaka, mbona unafanya maamuzi kama haya? Tatizo kubwa ni nini? Huna hata huruma tu na mama yako mzazi aliyekuzaa. Amekubeba tumboni mwake miezi 9. Akakulea kwa uchungu. Leo ndo unamlipa haya kweli? Kuwa na huruma kakaangu, hata kidogo tu. Wewe dadangu, wewe maumivu unayopitia, ujui maumivu unayopata mimi. Ujui naumia, ujui maumivu. Hata kama unapitia maumivu gani, haitoshi kujiua kakaangu. Kumbuka kuna watu wanakutegemea wewe. Unasema kwa sababu maumivu haya yako upande wako. Laiti ungepata hata chembe kidogo ya maumivu nilionayo mimi, usingekuwepo hapa duniani. Esther, ungekumbishajiua mapema dada. Moyo una maumivu. Moyo wangu umeferi. Namda nailaumu dunia, kwa nini niko chini ya ardhi mimi? Kwa nini nakanyaga ardhi? Kwa nini ni mimi peke yangu? Kakaangu, kwani umekumbwa na nini? Unaweza kunisimulia hata kidogo tu? Ni aibu, lakini hamna shida kumwelezea Muungwana, japokuwa ina maumivu. Dadangu, nina muda hivi tuko umenioa ni lini? Muda gani? Wewe kila siku tu kuniambia koja, tutaangalia, tutaongea. Mimi ni mke wako au mimi ni nani yako? Tunalala kama mtu na dada yake kweli? Ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu nikapewa maumivu. Nilipanda imani nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu nasikia mwangwi wa hila. Nilikuwa na kuamini, sasa naona sura halisi. Usaliti unaniparua rohoni. Niliamini kumbe dunia si rafiki. Upendo wa kweli ni adimu kama mwezi mchanga. Usaliti ukinifuata bado nainuka kifalme. Kipi? Kwa hiyo tatizo lako lilonalo, hata utembee dunia nzima, uzunguke kwa waganga na waganguzi, hauwezi ukapona. Sio, mnielewa?
Mimi bado sijakuelewa. Yaani tatizo lako, hakuna daktari wala mganga anaweza kukusaidia ukapona, isipokuwa yupo mtu mmoja tu ndiye anaweza kumaliza shida yako. Nani? Mama yako mzazi. Nimeambiwa ili nionekane mimi ndo Devi, ili niziko yabaki mtu wa kumbukumbu yangu, mimi nitembee na wewe. Dadangu, wali hiyo leo kusimulia, unaicha ningefanya nini mimi? Au nifanye kitu gani mimi? Dunia sinione mbaya mimi. Moyo umechoka, moyo na maumivu, nashindwa na kufanya. Nikaona tumaini labda nili, nikaona njia sahihi ni hapa. Mbele yangu kuna giza. Pole sana kakaangu, sikujua kama unapitia hali ngumu kama hii, lakini pia ukustahili kufanya hivyo. Na kuomba twende nyumbani ukapumzisha akili yako. Usiku kalala pekee, machozi yakimdondoka taratibu. Mume wake akitoka hajui ataenda wapi, lakini akirudi humuambia kwa sauti ya upole na uchungu, kule unakwenda usisahau kinga, usinirudishie maumivu, mimi bado nakuthamini. Anavumilia kimya kimya, moyo wake umechoka, lakini penzi linamfanya baki. Betrayal, usaliti, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu nikapewa